Sasa kwenda huko tumekaa hapo watu almost 8 starehe zetu. Oh ile tu nakunywa kunywa kasoda yako pole pole. Askari wamekaa hapo kando. Wanakaa hapo wanaona wasichana hapa juu wawili na wakoona watu hawaoni hao kama ni watu. Akaamua acha watuteke hawa. Sasa juu hiyo story wakaanza kutumana like unaona mtu anakufanyia hivi, anakuita na huko hiyo kitaa. Like hutaki hiyo story. So like tukakaa tu like tukabaki watu watatu mimi na vijana wawili huyo alikuwa mmoja na huyo mwingine ameumizwa. So hao wengine walikuwa wametoka nje kidogo. Kwa hiyo situation tukiwa hapo juu kuna ka wifi hapo kwa hiyo club nikiwa TikTok kidogo. Hao nikaona mmoja ametumwa si askari but alitumwa na askari. Akuje kuniongelesha kunitongoza. Na nikamwikino, nikamwambia vitu zingine azifosiwi na staki. Na sitaki mtu yeyote. So akasirika akaniuliza wanaume wako hapo wawili ndo wanakupea kichwa. Nikamwambia hapana, si wangu lakini sitaki mtu. So akaniambia ni sawa tutaonana. Sasa si ameenda. Jamaa akatuma huyu akamwambia niangalilia bike yangu. Wao ilikuwa imeenda na brother yake nako anajua. So huyu kuangalia akamwambia bike haiko. Jamaa akaamua kutoka acheki bike yake. Akaikosa. Lakini venye alitoka kurudi alienda tu akaendanga. Tukatoka kutafuta tukakutana na hao wengine walikuwa wametoka hapo nje tukauliza kama wamemuona akasema hajamuona. So tukaamua kumtafuta tukaambiwa ameenda police station. Tukauliza shida tu kuambiwa. So venye tulienda police station tulikuwa watu sita yeye alikuwa saba. Wasichana wawili mimi na huyu na huyu jamaa na majamaa wengine. So venye tulifika huko station tukamkuta akichapo alikuwa na bleed mdomo. Damu ilikuwa imemwagika alikuwa ameumizwa mdomo. Wanamchapa. So chenye tulisikia akisema anasema mbona mnaniekelea mauongo. Sijui jamaa mwingine alikuwa amelipwa ama ni nini wanasema eti alikuwa anataka kuchapa karao. Sijui ameshikwa na bangi. Lakini alisema yeye hata akunywagi bangi, atumiangi. So akasema mnanipiga bure na hamna evidence, hakuna kitu nimekunywa na hakuna kitu mmenishika nayo. Hakuwa nayo. Eh, yenyewe hakuwa nayo juu hakuna kitu alikuwa nayo. So akaamua kutufukuza, kutukimbiza tuachane na wao wa deal na yeye. Walikuwa wanaume watatu, mmoja akamwacha huko ndani kwa club. Hao wawili, mmoja akapewa punishment ya kupamba maji. Hii ya kisima na hicho kichuma. Hiyo ni punishment yenye alipewa na akaachiliwa. So huyo mwingine junior wa kudhulumiwa na si yeye alipatikana na bangi ni mwingine. Huyo mwingine akupewa hiyo punishment, hakuchapwa, akamwachilia. Na huyo mwenye kupatikana nayo wakamchapa. Tukampata ndo tulipata sasa akibleed. After hapo tukakimbiza juu alinipata na huyo jamaa na huyu wako na machungu juu msichana amewakata. Akakimbiza huyu. Na tu, kuna wanaume wengine lakini hawajawakimbiza. Ametutoa kwa gate na akakimbiza huyu. Akampiga mateke, akampiga na kiboko. Uliumizwa wapi? Hapa hapa na hapo. Hata saa hii umepona? Bana bado sijapona. Okay. Sasa kutoka hapo tukaamua kurudi ndani juu alikwambia nini? Alikwambia anataka nini? Aliniambia anataka 2000. Thank you. Wakatoka alienda kimkimbiza lakini walirudi pole pole wakiongea na alitoka kimpiga. Wakarudi wakiongea. Sasa nikashangaa wameelewana nini. So venye walirudi wakiongea akaanza kusema tunaelewana mtupe chenye mko nacho. Akaniambia nimpe 1000 amwachilie juu ni bwanangu. Nikamwambia si bwanangu mimi naokoa. Ni mtu ako na familia yake. Unaona? Akaitwa hapo kano akaniambia ni mkubwa wake amemwambia tupeane 2000. Nikamwambia sasa mbona 2000 tena? Kidogo kidogo venye tulirudi unajua time sana ndo tunafika hapo kwa posti tena juu tulikuwa tumekimbizwa. Tukapata jamaa anasema mbona mnaniua? Mbona mnanikata na kisu kichwa? Mbona mnaninyoa na kisu? Na ukiangalia chini kuna damu yenyewe na kulikuwa na nywele imekatwa. Jamaa amebleed. Hiyo video mtaiona. Anasema like alitafuta razor wamnyoe nayo na si dread ni nywele tu ya kawaida mtu amenyolewa two box. Walitafuta razor wamnyoe nayo wakakosa. Askari mzima akaenda kwake kwa nyumba akachukua kisu. Akakuja akashikwa kichwa hivi wenye unajua kichwa ni chungu. Wakakata nywele na wakamkata hapa hivi kichwa amekatwa. So walikuwa wametoka huko clubs sijui ni nini walikuwa wanafikiria ndo wapate mtu kama hiyo kitu kama hiyo amchinje. So sisi tumekaa na huyo jamaa kutoka usiku. Juu alikaa hapo alimpiga wakaanza kumvutania huyo na huyu anamwambia juu amemkata. Wampeleka hospitali juu wako anataka aonekane na watu wenye amekatwa. So jamaa akasema siendi. Juu ingekuwa ni makosa amgeniumiza. Wakakaa hapo jamaa akakaa juu ya kubleed sana akafaint. Ile kufaint ikabidi tumpeleke sisi. Simu yangu juu nilikuwa nimerecord wakachukua. Wakaninyang'anya askari wawili, wakaniambia niwape simu.
Na nikawaachia akajua alikuwa ananiambia niweke password watu evidence nikakataa. Na nikawaachia simu yangu. Tumeenda na jamaa tumekaa na yeye hadi asubuhi mzazi wake ndo ameendewa hospitali. Tukiwa watu saba. Yes, hiyo ndo story niko nayo.